Haunijibu bro, jibu, haunijibu, wacha kuwa kama Ruto bro. That's what I'm saying, that's why kuna makosa iko hapa. That's why, okay. Wacha kutubeba ufala bro. Sina mwe kweli, tumechoka bana. Hapo. Oh, ningekuwa Nairobi ningekutafuta kuchape makofi bana. Unatuboa bana, acha kutubeba ujinga bana. I'm sorry but nasema makosa ilifanyika. Kuna venye umesema, venye amekuuliza kama kuna makosa unaona umefanya, unasema yes you betrayed your people because mlikuwa mfanye space ya kimunzi na wewe. So hii space ya kimunzi na wewe, it was not an idea that came at 1:50 PM on Friday. It is something that it was decided overnight. So how comes that before the president had attempted to host his space, wewe na kimunzi hamuko mmeanza yenyu, then all of a sudden kwa president tunaona wewe ndio co-host inapotea, then all of a sudden now it is you who is hosting the space and the president is in. When 6 days ago you said do not agree to host any space, warn the other guys not to fall for the cheap ploy being floated around, remember dually deployed KDF national wide due to national threats emanating from cyberspace, chanua wase wajipiga awareness boost kiasi. So wewe ukihost ya ukufikiria this KDF being deployed national wide to due to national threats emanating from cyberspace. Ni unasema na deserve matusi yote, everything, makosa ilifanyika. I'm sorry guys, mimi siwezi kata. Mnaweza ni accuse everything, mko na every right kujam, ni ukweli. Hapo ni so how do you plan? So how do you plan to redeem yourself because you've already tainted your reputation? Kila mtu sasa anasema Osama huyo alilipwa 20 million, 30 million, 50 million, whatever amount has been said. How do you plan to redeem yourself? Because now you are the face of this generation, Gen Z movement. Wewe ndio face, because wewe ndio li host president. Now you are the face, you are the leader now. Tulikuwa tunasema tu uko leaderless, but now you are the leader. Mali kuna makosa ni hiyo suri ya the leader. Hapo ni notice kuna makosa sana by the first thing first, Osama Otero is not the leader of this revolution. Uja notice, kama ningekuwa leader, wasewa ngewa natukana, siji kuna leo part. But you may notice, kila msa mini criticize, like everybody, like 95%, exactly mademu wana nipenda nga sana, wanya ni criticize, but 95% of people kwa ima andamano wana criticize. Hii story ainanga, aina leader by the way. Hii ni kini like about it. Even, wasewa ni kutu ni kicheka nao kwa time ilo mini kasirikia. Una cheki, hii story aina leader. Hapo na muna kuwasea by the way. Mkaza sikia Otero, siji not our leader Otero, Osama or terrorist, is not our leader pana. Hapo tunakosea si wote. Mimi naye nimekubali nilikosea. Na naweza tamani mtanisamea siku moja, si leo hapa nini na nini. But naomba tu sana mwele tu na this course, hivyo. Nilikosea. Makosa yalifanyika. Kuna boy tu amekuwa tu mahali, nilisikia kusema, oh, unajua Otero kwa space, akona suda yako, suda yake, hivyo. Ni kweli, makosa yalifanyika. Si, ni fact by the way. Nisema makosa yamefanyika. Ndio sama kuna I know powers over that. Ni kuna watu test mic akina MJ wanasema si eti ndajitetea manini. Makosa yalifanyika. I know powers over that. Na anytime from now sitakuwa na powers over that. Si eti nimeswitch allegiance ama nina nini. Bado tunaendelea the same movement but kuna makosa yalifanyika. I'm sorry like, guys, makosa yalifanyika. Sama tumejam na mi wei. Hata kama mtanikasirikia, I've always been real na nyinyi, mnajuanga. Na kwa annoying, but na kwa real na nyinyi. Makosa lifanyika leo niliwangusha. We are supposed to have a very serious space hapo. Makosa likafanyika. That's after you nililog off, nikasema, wachini ya nilewe tu hivyo. And that was it. Sasa nimerudi kwa hao, niko sawa. Nimekubali makosa ilifanyika. Mimi siwezi sema ati this was the excuse, hapana. Naomba tu kweli makosa ilifanyika. Sio wadanganya. Kama kuna sio wanasema sorry guys. And that is it. Mimi msinishambulie sana bana. Watu kosea, si mara kwanza nakoseanga mimi. Osama leo lazima uchukue vitu ufanyika. Leo nayo lazima upewe beat. Alafu hii narrative ati Otero amelipwa asido, sema kweli personally ningefeel vibaya pia nikipewa pesa hapa alafu naweza kusema tu unasikia tu watu wameuliwa hapo na lialia online kila siku inakaa very fake alafu napewa pesa alafu na nyamaza. Hapana. Hiyo narrative ati nilipwa do pia naye hapo nilifeel vibaya.
hakuna do nilipewa mimi. Mimi kuna narrative nilikuwa nadhani push. Kuna hiyo time niliamka tukasema, huyu president ni aje? Anaweza tuwekea space alafu anataka tuingie huko tu request tumongeleshe. Mimi nikaona wakati nika speaker hivi nikuwe co-host ni add majamaa wetu huku isaidie yetu. Mlani wote vilikuwa kwa space inside yetu. Ni wote muongee. Alafu that guy from the government, the PA for the president, aduwasi wake from the corporate side aongee. Iko ni kubishana kama debate. Sasa nikasema ni aje, since ina hang, how come, how about ni host the president, mi mwenyewe, alafu akweka speaker. Asikwe host, alafu ni add the PA akwe co-host, alafu mimi pia neza aduwasi wanaongea, alafu the PA akwe co-host pia na add some guys from the government onge, alafu kwa ni argument all along. That's what I was trying to push. But in canvas, kumbe sikuwa nime read the room. Nilitoka abruptly. Fwa! Sikuwa read the room. Kasima, hey, so nilitoka, yani Otero ameturuka. Wale. Yani ameenda ku host president hivi, sijui anajaribu kufanya nini. Alafu si tuko hapa anajaribu kupush hivi na hivi. Huu boy ametuchomea. Osama ni kumbe sikuwa. Sama nilitoka ilikuwa ni due course. Ni wote majamaa wote ndio vile mnacheka cheka hivi is could two wote iko hivi mnaangalia wote mnasikia space na watu wote mnaongea hivyo mumpashe vile mnataka kwa alikuwa ready for all that akujitu anaongea na sketu msana mpasha hivyo hivyo hata kama unamkana mwambie tu upate makasiriko yako but nika notice pia hapa nimechoma bana kumbe amtaki msikie msikie kabisa. But vile kuna ngale time le jana tumumsi hapana umsi hakuna vile umsi anaweza tuambia ati amekaa space yake alafu tuna request mic tumongeleshe hapana ilikuwa sasa sisi tunampatia wasee mpatie tunapatia wasee wetu mic alafu yeye anasikiza wasee asiongee na hapo ndo makosa ilikuwa kulikuwa na misunderstanding about that si ati umsi aliniambia tinyaje Otero niaje hey Osama Otero can I give you 20 million then you host this space hapana. That's why I'm misled. Na I think hapo ndo makosa yamekuwa. Nimeangalia tu ma comment zenu hivyo na siwezi react. Kwa ule mimi na kwa was, mimi napenda kutukana na. Ni kweli mimi kwa very emotional game. Kijam. Nikaangalia nikasema, "Ah, ni kama mimi tu nimekasirika ni kweli." Never read the room. And that's what my and that was my mistake. I really hope Mr. President umeshikanisha kitu nilizoweza kusema. Mr. President, hebu uliza Osama kama. Osama, yes. Unanisikia? Umesikia? Hey, niambie sasa. Nimekupata tu but you are not giving a conclusive answer. Hey. You're not giving. Hey, kuna mali imeficha. Okay, kuna mali imeficha. You're explaining too much. Okay, kuna mali imeficha answer fulani imeficha pia kama I really hope mtaelewa with the time. Kindly do. Kuna wali mificha maansa but nimeambia in my own perspective hapo nasema tu kweli yangu. Unaelewa? Mhm. I really hope. So, yeah. So after you hosting the space. Yeah. And then on Monday tutokea maandamano. It will be on 6th here madaktari. Yeah. On Tuesday tutokea saba saba. To talk in a good number, the government to fill it. Yeah. Whom do you think they'll call? How do you call Mimi? I'm not the leader. How did they call you today? Exactly. I was very vocal about the spaces. Call Mimi, you were very vocal about the spaces. Sini ukweli, ukweli wongo. So, okay, you are vocal about the spaces. Only the Hanifa, spaces. Kimunzi. Only the spaces. Kwa streets is different. Spaces, sisi kuna aso ingine wengi, but I'm very vocal about the spaces. Kweli wongo. Okay, ni fine. You are very vocal about the spaces. And you hosted a space sometime last Saturday when ya kina Amerix waliambia Roncheriot fuck you. I remember that. Yeah. But I want to understand. Yeah. When the president tried at about 220, 230 thereabout to bring about his space, ikakata several times. I want to understand who is this guy and why is it that they picked a phone, dialed 0700, called Osama, gave the president your name, Kevin,
and you became the person to host. Why? How? Who called you and what criteria did they use to pick you? Actually, ilikuwa ni Hussein alikol, akanichapa ni aje. Nini nile hapa, kuna shida na X, the X app, walisema X app bedhe. Is there a problem with the X app? Ngambia pana, can you try with the phone? Can I try the host? I can give you the same audience. Can I host you? Mdako hivo, alafu ni the president, kama speaker, alafu ukweko host. And that was it. Kambia itakuwa the same thing bado. Asama the president akona many followers, but the same agenda bado yukuku, between me and the president. And that was it. It got to the same numbers too. Work rather than two different followers. Actually, these guys wanted numbers. Ni ukweli. Kwa lato wakati nikuwa neka space, walikuwa nuliza, imefika ngapi? Kama msijali? Bora wasikia tukile tumeongea. That was the point. Okay. In that discussion, did it hit you that at some point you had discredited this space of hosting the president, saying that everyone who will host the president is a traitor? Had you considered the fact that you said that KDF has been deployed because of national threat and cyber crimes? Did these things run through your mind, or were you forced? Were you coerced? Were you? So it was something at the table telling you that Osama, you do this space for 2 hours, this is the price. Actually, or you don't do this, this is the price. Actually, there's a. Hapa nimechoma bro. Na huyu msema ongea kwa space fulani ya kimuzi. Alisema, msikia, siju kwa mkwa space ya kimuzi, kuna that doctor, that bright doctor, ni mwambia aje, hey bro, hapa nimechoma, makosa imefanyika hapa. Msikia, alisema hivyo, nenyo utu mkwa hiyo space. Mkwa hiyo space, kama makosa imefanyika hapa, but I'll have to host this space. That's the point. Sema tu kwa hivyo, alafu ukiangalia my previous tweet before that, nilisema, well, blah, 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 something, but tutaka tukwe na one language. Siju kwa nuna tutika iyo, ni kasema tu hivu, lazima tukwe na one language. Tukwe tu wote pamoja, tusikize na wote pamoja. That was my point. Yeah, and that was after the president has addressed us. No, ilikuwa ni before even I met the nini, the space. So yeah, by that time, Otero kusha ajuto ongena president. By that time, kusha ajuto ongena president. Because that was very specific. Nikweli, that tweet was very, very cryptic. Yo, well. It's nikweli, like you were sending a signal before. Nikweli, you were just trying to read the room. Otero, just be true, bana. Nikweli, waliambia, vile unasema nikweli, waliambia, space itakuwa, yeye ata host, alafu mimi nitakuwa co-host. Na cheki. Otero, mbona change story? See, 2 seconds ago, umetuambia another different story. So, unatuambia different story. Tuamini gani? Umekuwa kama Ruto pia wewe? Ebu niyame gani, niulize tu maswali na kujibutu saizi. Space ina nani? Unasema uli tweet, I'm actually reading your tweet at 10:15. Well, we have a situation hapa. Itabili. So by this, venye mina read it tweet, ulikuwa ushonge na watu. Kwa kutuambia tu walikukolio tu. Ulikuwa ushonge na watu, you are trying to bring a narrative kidogo. Waliniambia. So Osama, just be true. Niku kweli, nasema walisema wanaka space yao. Alafu ndakwa co-host. That's the point. Aya, Otero, that was 10. Space will host 2. You had at least 4 hours ya kuingia Twitter, uonge na watu wa Twitter, ulize kama unataka host president. Hizi space ingine unatuandikianga, unasema unataka space. Bona leo kuulize kama unataka tuweke space. Nani alianza space before mgini? Nami nani alianza space before? President ama mimi? Si normally unasemanga wase niweke Twitter niweke space ama niweke space. Leo mbona kuuliza nani ana space before mimi na yeye, nani ana space? The president ama mimi ana space? I don't care who started. Swali ni mbona other times unaulizanga niweke space ama niweke, but leo there was a planned space between you and Kimuzi. Mbona uliruka huku ongea ukaenda tu direct kwa president? Si hapo ndo makosa ilikuwa. Exactly, that's mwani makosa iko hivyo. Kulikuwa na plan before mimi na Kimuzi to have space. Alafu kulikuwa na space pia president. Alafu before that nikaambiwa. Sawa, skatai. Sasa tumekubali ulikuwa na plan na Kimuzi na pia umeongea na president 4 hours before that. Si 4 hours. Bona hiyo between kweli, si umesema by the time na tweet hii well ushaongea na watu wa president. Hapo si umesema hapa. Ni kweli, si fact, si uongo, ni kweli.
that's then, si ungeongea hata kibuzi na watu wengine uambie what is going on. Bono uliamua tu kunyamazia ukaenda kuweka space peke yako. That's why you are here kwa makosa ilifanyika. Haunijibu bro, jibu haunijibu hata kwa kama Ruto bro. That's anasema that's why kuna makosa iko hapa. That's why, okay. Kama ningesema mapema hatungekuwa hapa. Kwani si makosa ilifanyika hivyo na communication? Ningeambia kwa kutubeba ufala bro. Sina mkweli tumechoka bana. Hapo. Ningekuwa Nairobi ningekutafuta kuchape makofi bana. Unatuboa bana, acha kutubeba ujinga bana. I'm sorry but nasema makosa ilifanyika. Nasema kama makosa ningeadmit mapema niambi niaje kimbuzi. Hapo niambia mapema. So unaona kama kutuambia makosa yamefanyika kitu ya maana sana unasema? Si ni kweli, kwani unasemaje? You expected kuja tuambie guys makosa yamefanyika. Sasa ndo unasema niko shy. Sasa tukisema kitoambia makosa yamefanyika tunataka tufanye? Sumsame. Yang Simba unanisikia? Yeah. I'm angry man. Sijui. I'm sorry. Otero ndo karibu nani ngekuwa nimekutizama makofi wewe. I'm really sorry. I don't want to hear your sorry man. Sitaki kusikia pole yako. Yang Simba. Fuck off. Sitaki kusikia pole yako. I'm sorry tena. Fuck you man. I'm sorry tena. Next speaker. Analyst anasema before hiyo time walikuwa na cover state of nation address. Before the space wanasema waliona nini Osama state house. Kuna mmoja amenikasirikia hapa. Wah. Anibishta. Sorry best fan. Ni pashe tu. Journalist wanasema. Yang Simba, ngia. Osama, mimi niko na swali lingine hapa. Kwanza about the abductions, kwa sababu this abduction thing is causing a lot of emotions. You abducted, Billy was abducted, who else? Japrad was abducted, Shad was abducted. And these are people, ukiangalia, they were very vocal online, okay? We have one guy called Mwambili, TL Elder. This guy alienda Nyahururu, akafanya maandamano Mombasa, na sijui alikuwa maandamano mengine wapi. Mwambili. Yes. How come yeye hakuwa abducted na alionekana mpaka kwa gazeti akichochea watu? How comes that he, yeah, ama because he doesn't have social media presence? Are you telling me that they were abducting people who are influencing others online or offline or both? Sasa kwa mbele kweli na hiyo time ilihandwa, kuna time niliwachapia story ka kuna msali alikuwa kwa space kwambia nilihandwa vile mimi na believe walikuwa nadhani najua nadhani ngi kina Osama Otero and blah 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 wanakuwa influence na do kuchapa agenda. Sasa wanajiuliza Otero mwana anapush story day in day out, Otero ana print ma posters ana supply kila mahali. Sasa Otero nilihandwa akaniuliza nani alipa hii kitu. Na cheki. Nikamwambia hii ni very organic. Hizi vitu tunajiprintia kuna sana tumado hivi na hivi. Wajaribu kuuliza, "Hey, ukushua kuna msee ana wafundi hivi na hivi, walikuwa na believe kuna msee anatumia acid." Mimi silimu na wengine kushikwa. Kai kwa ni top inflation accounts ndashikwa msee kwa wa kwanza angeshikwa ilikuwa ni Americans ni kweli. Kule alianzisha hii movement. Tunakumbuka yeye anaanzisha hii movement ya reject the finance bill. But me tell you deep down how come sin ulikuwa tunakujua. Acha hiki. Alafu tuli abduction. Okay. Ilikuwa ni real by the si wongo. Mimi siwezi wadanganya. Ilikuwa ni real bana. Hii ni fact. Afu Otero, ki abduct ulisema ulivunja simu, si ndio? Si ni kweli. Atujai wana hata hiyo simu evidence ya simu ilivunjwa. Tunasikia tu story. Sasa tujui kama ni ukole ama ni uongo. Now, wewe tuna question everything that you have said to us. You have no credibility hapa. Anything that you say tuna question. Ndio mlango unasema ulivunja ulikuwa kwa Airbnb na bado unasema unaitisha Sony unaitisha remote yako. Ni remote yako ama ni ani Airbnb? Mimi siko kwa ni mimi. Your story is not making sense bro. Mimi siko kwa Airbnb nikishikwa. Sulikuwa unasema unatetu sijui kwa Airbnb. Ah siko kwa Airbnb nikihandwa. Na sijui sema nilikuwa kwa Airbnb nikihandwa. Angalia tu recording, hata recording history yangu iko kwa Citizen TV ukiangalia story. Hakuna mali nimesema nilikuwa kwa BNB, nimehandwa, bla bla bla.
hata video ya mlango ilikuwa hapo mkiangalia kivunjwa ilikuwa kile kile tumo online the two houses there. Osama. Yeah. Sa- Osama. Acha nijibu boy. Acha nijibu boy kiasi. Kulikuwa na ile hao nilipatikana ya Parklands ilivunjwa bado. Ilikuwa hao ilikuwa na mlango ya mbao. Hao ya Kasarani mali bro wangu alikuwa ilikuwa mlango ya chuma yote ilivunjwa by the way. Hasa kuna nguvu walivunja. Si uongo. Hao ya Kasarani nilikuwa na Sony TV. Na shiki. Wakavuruga huko walikuwa wanatafuta laptop wakati nilikusha ita malishika Parklands nilikuwa na simu hapo nikairusha kutoka fifth floor nikarusha huko chini na cheki nilisha kwa kwele ile bathroom ya bedroom nikarusha huko chini kwa unatutia nini kama mimi natumia laptop yangu iko wapi iko Kasarani wakaenda Kasarani Kasarani huko kufika huko wakapata bro wangu bro akuliza warranty of arrest bla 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 ndazo wezitu wakavurugana wakaangalia wakachukua any electronics hivyo wakachukua laptop kwa walichukua laptop mbili ya bro na yangu Lenovo na HP wakachukua na hiyo hadi hiyo remote ndazo wezitu hii ni wanajaribu kumaanisha hivyo si kwa kwa BNB mimi bro saizi una credibility bro una credibility saizi siwezi kuamini una credibility at all siwezi kuamini inshallah siwezi kuamini una credibility Osama niko na swali Osama eh yeah. Bana Osama first of all, I'm really surprised that in wewe ndio umehost president. But now, my biggest question is this. So you mean president alikuwa hosted na mtu mwenye ametekwa nyara? Is that what you mean? That ulikuwa unaongea kama umetekwa nyara, president wanted you to be there to host this space by force. Or what do you mean? Thank you. I really hope mazi. Kaka kuna msame elewa kitu nilikuwa jaribu kupush hapa ni wewe man. Uliona nikiongea nikawa nasoma kitu. Si ndio? Kwa hiyo haiwa tatizo. Haiwa tatizo. Oh, sawa. Acha kutupima. Hello. Hello. Okay, first of all, yeah, okay, first of all, there's a narrative you're trying to create that was space under duress like who were forced to do this. Now, that makes the president to be president called as a criminal. That makes him to be the biggest criminal in this country because how do you take a nyara somebody to host a space for you? We now need clear answer from you somewhere. Just be straight to the point. Stop beating around the bush. Tuambie tu nini, hii space, yes, hii space ulishikwa ukaambia Osama do this and this. So that I also understand that the president, as much as he talked too much nonsense today, things that he has been saying every day, every morning, church, road, everything that has been saying, aliongea kama kuna mateka, kama host wake. That's what I'm trying to also understand. I plead the fifth. Osama, acha mimi nikuulize. Umesema ati ulitoka wapi leo na hiyo jambo jet? Mbasani kaka. So hata huko acha ni sasa wewe Osama ujue ni mtu udu. Yaani wewe hata huko umepanga ku attend burial ya beast yako. Ulisema uko na namba ya mama ya Rex. So mama ya Rex ulikuwa wapi? Hiyo time ya mazishi. Really na hebu nisho mali nilisema niko na namba yake ni mtu kweli. Nisho tu mtumie screenshot mali nilisema. Hiyo time. Ah, ni tumie kila kitu hapo. Nikutumie screenshot. Kuna pali nimekuwa na yeye hapo. Nilikuwa na yeye unasema sijui ati utaambia mama ya Rex sijui nini. Exactly. Sikusema niko na namba yake. Haujaipatana na mama ya Rex. Haujaipatana na mama ya Rex. Sisi tumekuruka huko. Mulipata na mama ya Rex. Siti mbongi. Niambie, mi hata sijadili tutu yote, angalia tu kila kitu. Mi sijadili. Osama, wendu ulisema sijuu utambia nini mama ya Rex. Meaning, mulikuwa close na ye. Tulisema, tunambia mama mtoto wake nini. Kwa vile sasa tuko maandamano, tunasema nini hapa. That's the point. Angalia yu titi kwa hapa. Osama, una angalia yu titi. Zikatai, lakini unafilaje una host mzee mwenye unajua ndiye aliua mama ya Rex hata kama si ndiye alimuua directly wewe ndo unajua Ruto ndiye alipatiana hiyo order. That's why nilimzushia kaa ukiangalia kaa ulisikia space nilimzushia nikasema
kuna watu wako matanga saizi na alafu hapo unatuuliza sura ya economics. Angalia hiyo space yangu nilimuuliza. Unamuita Mr. President hapo. Exactly, come show. Mr. President, wewe unaongea sura ya economics na tuko matanga hapa. Watu walikuwa nasema ulikuwa unawamia tu akitaka kuongea ukweli. Sasa mbona unaongea sura tena? Mimi nikwambia niambie Mr. President hapa. Sio matanga hapa hivi na hivi. Mbona unaongea sura ya economics na tuko matanga, watu wameuliwa. Na evidence iko hapa. Sasa Osama, acha nikuulize. Of all the people, mbona wewe uende hiyo space? Na wewe ndio ulikuwa advocate watu waendelee, watu wasipoteze moyo. Wewe ndio ulikuwa unashinda ukisukuma watu. Kusema ukweli Osama, tunasema hiki tu ina leader. But influence yako iko juu huku. Na ulikuwa unajua Kenya unasema watu wanasikia. Ni mmoja mimi. Mnadhani mimi ni leader mzee? Sikuwa ngi leader mzee. Mimi na kwa one of you mzee. Mimi ni mzee tunachotana wote tunatoka streets. Mimi sikuwa ngi leader mzee. Mimi ni kama nyinyi bana. Difference tu ya mimi na nyinyi ni maybe following big tu peke yake. That's all. Mimi ni kama nyinyi tu kwa ground bana. Wasiwote wamenijuanga hapa na kwa mtu wa kawaida. Msionaga mzee kama God mzee, tafadhali bana. Mkinaona kwa streets mimi ni mzee wa kawaida. Misi leader mazi, tafadhali. Napo ni makosa hiko bana. Hamuta leader. Tushakubali wewe si leader. Hata uwezi kuwa leader Osama. Tunajua uwezi kuwa leader. Mimi niko na swali. Uli host prezo ulikuwa request na majuko na ego. Unaona kuna tweet ulitweet hapo na kiburi sana. Ukisema you guys wanted to host the president, hamkuwa mnataka our host. I did exactly that. Uli tweet ni kama ma politician wenye wanakuanga na kiburi. That tweet ilinibeba vibaya sana. Gani yo? Ulitweet you guys wanted to host the president, hamkuwa hauko mnataka wa host. I did exactly that. Yani uko atakukuta kutuonyesha mimi ndio msee, mimi ndio me host prezo. So you did all this for your ego? Hapana, mbona nijaribu kusema ego with the president atusumbua? Si yeye amesema amtaki president wa host. Osama, tunajua cloud inapatianga mtu kiburi. Tunajua cloud inapatianga mtu kiburi. Tumekuona ukikua hii Twitter. Tangu anze kutweet mambo za hip hop za kina kalama shaka tunao. Tumekuona ukigrow hii Twitter Osama. Cloud imekufanya ufure kiburi bwana. Imekufanya upate kiburi Osama. We know this is your ego speaking today bwana. Sijui kuna cloud. Mimi niko na hasira. Mimi niko na hasira mbaya sana na Otero. Hata ningekuwa karibu na ndio ungekutuanga sana. Mimi niko na hasira mbaya sana. Mtu mwingine aongea hata na drop. Sawa Osama. Eh, hey, ongea. Osama, kuna mtu ameni DM hapa anasema he was at State House. He was called on Wednesday, then he was called at 7 a.m. on Friday, then he was called at 10 a.m., then he hosted space at 2. Ask him akatae. Unakubali unakataa? Yeah, mama. Sorry? Space ilikuwa at 2 p.m. Uliitwa state, you were called on Wednesday and then he was called at 7 a.m. on Friday, then he was called at 10 a.m., then he hosted space at 2. Ask him akatai. So, what do you have to say at that? Is that the sequence of how you were called? Because at first you told us, venye space ilianguka ya president, ulituambia Hussein ndiye alikupigia simu. First, I even want to know, what is the relationship between you and Hussein? Yeah? What is that ni wewe tu aliona kwa all these big weeks wenye tuko nao hapa, ni wewe tu aliona? And then, can you confirm that is the sequence of how you are called to under... put under duress, juu umekata kujibu hiyo, to host the space. First thing, I'm not a big wig. Secondly, Hussein nimemjua leo by the way. Naelewa? So, unataka kusema umejua Hussein wame leo? Imagine that ni kweli bedi, hata mzamuuliza tu mimi nimjielewa bedi. So unataka kuniambia Hussein out of nowhere alifanya tu pikipiki pongea akasema Osama is the one, akachukua namba yako akakupigia wewe? But nani anajua Osama shwali? Hiyo kiburi ndio naongea kuhusu, hiyo kiburi yako mtu wangu, hiyo kiburi. Osama, wacha na uja wewe ako na hasira. I just want to understand. Nana juu Osama. Ni wewe tu aliona. Kusema tu kweli, wangechukua... Osama patia moke... Actually, we need to do first things first. Patia mo speaker, nataka mic.
Yeah, first things first. Osama, Osama, mimi kitu naweza kuambia, wewe unajua kwa nini umehold this space? Wewe unajua hata kama unatudanganya ama unatuambia ukweli. Hakuna swali tunaweza kuuliza ati I justify kila kitu. Ni ukweli. Bado tunaona kuna vitu unatuficha na kuna vitu utuambii. Ni ukweli. So wewe ndio unajua kwa nini umeweka hii space. So wewe jibambe, kauli lipo ni sawa. Mimi sikulipa by the way. Kani kulipa? Eti ni kwa nimezima simu niko tu nyamira hapo tu najenga ghorofa mazi. Imagine for 20 million alafu niongee na nyinyi hapa. Ni kama mjui nikiwa na pesa na wana kiburi. But ni sawa tu. I really wish mngeona real life ninakuanga. Mimi baraada 10. Mimi uringa but ni sawa tu. 20 mnasema 20 million nimepatiwa hapa. Mimi hata sikuwa naongelesha nyinyi Kiswahili. Na kwa mzee mwingine na kiburi mbaya sana by the way. Ni sawa. But you know you're not answering our questions. How come ni wewe uli? Exactly. Uliza why Osama? Because I'm Osama. Yes, first why Osama, then second why did you accept when you are clearly against it? I wasn't against it. I just wanted to have a conversation on Twitter. That's the you're point. Not against it, but suddenly it backfired. I was very sad, man. I've been crying the whole night, Maze. But Mr. President, kuna question moja uliuliza kitambo nitakujibu baadaye. Hiyo ina ni najua. Kuna kitu uliuliza hapo nitakujibu baadaye. Sita kuficha. I promise you that. Sawa. It's okay. I'm here. I'm waiting. Sawa, kindly. Nick, President wacha ni add Nick aongee. Bona kwa mocha alikuwa muted kwa space. As you adding mtu mwingine, nimepunguza hasira kidogo. Yeah, kwa mocha. Bona kwa mocha. Aongee, wacha kwa bie. Najua, sometimes the universe inakuwa very unforgiving. Sasa tena kwa mmoja alikuwa anajaribu kuongea, nilikuwa nataka huyu jamaa aongee. Aongee tu achome kabisa. Mimi nilikuwa nataka tu achome kabisa. Alafu unajua simu sometimes inanika system user interface. Unajua ngio UI, unajua ngio kitu. Nilikuwa wait. Kuna time nilifanya okay, ikaenda hivyo. Nilikuwa nataka huyo aongee. Akasema tumemute, but I really wanted him to talk by the way. Kama sema kweli, mimi nilikuwa na ku add, sema tu kweli, usidanganye mbele watu hapa. Unanisikia sahi? Kama ongea tu kweli, nilikuwa na add wasi, ukweli wangu. Unanisikia? Kama ongea? Nick, kama ambia Osama simsikie, nisikie.